Niaje wasee mafans wangu mazee, najua mmeshinda poa. Leo nimekuwa tao, naona watu wananipenda sana. Kwa nini watu wananipenda hivi? Wasichana, wamama wananiita ma selfie, mapicha. Naweza kuwa nimefanya kitu poa na sijajua. Watu wananipenda. Sijui kwa nini. Kama kuna kitu nimefanya mzuri na sijajua, mzee ni vizuri mshana. Otherwise good. Kijana wenyu hapa ni kwangu. Hizi yote kijana naishi mzuri. Kijana nimebarikiwa. Yo, mimi kama chairman wa gospel music katika Kenya nataka kuongelea story ya Sauti Sol na Raila Odinga. Nataka kusema kwamba Raila Odinga ametusaidia kama wasanii, hata kama si president ameweza kutusaidia, akapigana na Safaricom. Skiza Tune imetoka, tulikuwa nalipwa kwa 28% ya ile mapato inatoka kwa Skiza Tune, lakini sasa hivi wasanii tunalipwa tunalipwa 52%. Na mimi leo nimepokea pesa yangu. Nilikuwa nalipwanga 700,000 a month, sasa hivi nalipwa 1.2 million a month, na nashukuru sana kwa sababu hiyo ni kitu kama mshahara, ni mapato ambayo yanapokewa katika kila mwezi na wasanii.